Niita masaa asubuhi bila mama ameenda kazi. Akaniambia Gladys kuja. Mimi nikakuja. Kwenda akaniambia niko kwa room kuja. Bedroom. Bedroom yake. Mimi sasa juu ni mkubwa wangu, ni tajiri yangu, boss wangu wa kazi, sikukataa yeye aliniita. Nirudi nikaenda nikacha mtoto kwa kiti. Na nikaenda. Kwenda mzee alinishika. Aje. Alinibaka. Alinishika na akanitoa manguo. Nakanifanya. So hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show, bringing you stories, stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo tuko hapa, and I'm here with this amazing guest who has her life story, story ambayo na imani ya kwamba itakuwa kifungua macho kwa maisha yetu. I won't take much of your time, but I'd like to introduce you to this channel, to introduce my guest for today. But before I do that, if you're new to this channel, kindly consider subscribing and turning on the bell notification. Na kwa wale ambao mnaendelea kusaidia wageni wetu wakikuja hapa, Mungu awaneemeshe na awabariki sana. Let your pockets not run dry. Wale wamekuwa kituma 10 bob, 100 bob to our guests, hata kuwapigia simu. Wengine hata wanamlipia rent, wanamfungulia biashara. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Ningependa tuanze show yetu. Karibu sana. Kwa majina ni nani? Karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako ya siku hii leo. Kwa majina ni nani? Naitwa Gladys Ndamei. Gladys Ndamei? Yes, Ingei. Sengei, Gladys Ndamei Sengei. Karibu sana kwenye show. Hii ni Bob Shakwila Show, na ningependa vile umesikia watu hapa wanajiongea, si ndio? Pia ujiongee, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu story yako ni funzo kwa watu wengi na itatumika kama kifungua kifungua macho, au sio? Na asante sana kwa tuyo jesini ambao umechukua. Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Karibu sana, ningependa tuanze. Asante sana. Mimi ni Masai. Nimezaliwa Narok. Niliingia, nilipelekwa shule. Nimesoma mpaka 3. Class 3. Yeah, class 3. Class 3 nikatoka. Mamangu hakukuwa na uwezo, kwa tunaishi huko. Mamangu hakukuwa na uwezo. Ilikuwa inalipwa shule. Mimi nikawachana na shule. Nikasema juu mama hana uwezo na maisha ni ya kung'ang'ana. Alikuwa babangu, by the way sikuwa na baba. Tulikuwa ameoleka hapo, makachelewa kupata watoto. Hasa bila alinipata mimi, tukaishi na yeye. Akaa nikasoma mpaka 3, nikawacha shule. Ili kutafuta. Mama alikuwa anaishi, mimi nikatoka, nilikuwa naenda kulima. Natoka na lima lima huko, tunakuja tunapata kitu ya kukula. Mimi nikaona maisha hakuna haja nizidi kukaa Narok. Mimi nikakuja nikatafuta kazi. Mama mwingine akaniambia kama naweza enda kufanya kazi ya nyumba. Kamwambia ninaweza. Kamwambia enda uongee na mama, uone kama atakubali, at least nimsaidie. Alienda kuongea na mama yangu. Mama akakubali. Mama yako akakubali. Mama akakubali. Mimi nikatoka nikaenda kazi ya nyumba Nairobi. Nikaenda nikafanya kazi ya nyumba. Kwa kati nilikuwa naenda kufanya kazi ya nyumba nikafanya. Ikafika wakati enye sasa mama alikuwa ananilipa ni 2000, alikuwa ananipa 2000. Anatumia mama. Hakuwa ananipatia mimi. Alikuwa ananipa tu kitu kidogo ya kununua nguo. Kafika wakati ananionyesha madharau. Nani huyo sasa? Huyo mama wa hiyo nafanyia kazi ya nyumba. Alikuwa kama house girl. Kafika pale ananifanyia madharau. Ananichapa, ananinyima chakula. Akikuja anasema mtoto wake hajashiba. Namwambia mtoto nimempea chakula, ananiambia si mtoto hajashiba. Ananitesa anipe chakula. Mimi nikitoka akienda kazi, mimi nda ile chakula ya mtoto ninakula. Wewe ndio unakula? Nilikuwa ninapea mtoto ninakula kidogo juu ile akikuja haezi nipatia nini? Haezi nipea chakula. Haezi nipea chakula. Mimi nikakaa tu nikikaa na yeye nikasema hata nikisema nikwenda nyumbani sioni uzaidishi ya kupelekea mama yangu tena ni stress nyingine. Huyu mwanamke kwanza alikuwa na bwana yake? Alikuwa na mzee. Na mzee hakukuwa anaongea. Mzee alikuwa na nyama, mzee ananyamaza. Kufanywa hizi vitu. Mzee ananyamaza haongei. Mimi nikatoka hata nikimweleza mzee haongei, mama alikuwa ni madam. Alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu. Mimi mzee sijui alikuwa anafanya kazi gani, lakini ni ujenzi tu alikuwa anafanya hiyo kazi. Mimi nikachoka, mimi ninafumilia tu ninaishi na yeye. Kuishi naye akati moja mzee akaniita.
Mzee. Mzee mwenyewe. Eh. Akani. Ilikuwa sangapi? Mlikuwa tu peke yenu ama? Tulikuwa peke yetu na mtoto, mtoto alikuwa mdogo. Mm. Aliniita masaa asubuhi. Mm-hmm. Bila mama ameenda kazi. Mhm. Akaniambia Gladys, kuja. Mimi nikakuja. Mm-hmm. Kwenda akaniambia niko kwa room, kuja. Bedroom. Bedroom yake. Mimi sasa juu ni mkubwa wangu, ni tajiri yangu, bosi wangu wa kazi, mm-hmm. sikukataa yeye aliniita. Mm-hmm. Nirudi nikaenda nikacha mtoto kwa kiti. Mm-hmm. Na nikaenda. Mm-hmm. Kuenda, mzee alinishika. Aji. Alinibaka. Alinishika na akanitoa manguo na akanifanya. Kwanza nikuulize, huyu mzee mlikuwa mnaongea before? Kwa sababu mtu hawezi kuita tu na kubaki, alikuwa ameonyesha dalili gani? Unaweza tueleza? Hapana, huyu mzee hakukuwa ananiongelesha ati maneno kama ya nini? Hapana. Hakukuwa ananiongelesha, ni ile tu labda nimletee kitu. Mm-hmm. Naona, mm-hmm. na bile tena alikuwa anachukua juu, bile mama alikuwa ananifanya, mm-hmm. anasema anachapa mtoto, mm-hmm. akienda akikuja lunch time anakuta nimepika tunakula, mm-hmm. hakukuwa ananiongelesha, mm-hmm. akae tu na mtoto hapa, mm-hmm. hasa hiyo siku aliniita, mm-hmm. na mimi nikaenda, mm-hmm. kuenda sasa kufika kwa ndani akanitoa manguo, akaniambia nitataka kufanya hivi. Na usijaribu kuambia bibi yangu chochote inaendelea. Mm-hmm. Na kama utafanya hivi nitakuua. Atakuua. Yeah. Mm-hmm. Na nitakubali yeye atafanya. Mm-hmm. Mimi nilijaribu kumwambia hapana, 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 mm-hmm. kaniambia hapana kitu kama hiyo nitakushika na nifanye na yeye. Kanitoa nguo. Mm-hmm. Na akanishika, mm-hmm. tukalala na yeye. Tukalala na yeye. Mm. Kumaliza na akaniambia, mm-hmm. nisiseme. Mm-hmm. Haya, kutoka hapo alikuwa ameniumiza. Mm-hmm. Juu aliniharibu paka zaidi zangu sasa huko siri damu ilikuwa inamwagika. Mm-hmm. Nikafumilia na akaniambia nisijaribu kuongea, mm-hmm. na ataniua. Mm-hmm. Na mimi jinsi kuwa nataka kuongea chochote, mm-hmm. ilibidi ninyamaze. Nikae tu kwa room hata bila madam alikuja, mm-hmm. aliniita. Akaniuliza Gladys uko wapi? Nilikuwa nimefunga mlango tu sasa alikuwa anaingia anafungua mlango. Niko na mtoto bedroom yangu. Mm-hmm. Akaniita akakuja paka kwa nini nakuita utaki kusikia? Ah, nikamwambia madam sisikii vizuri. Sisikii vizuri. Sitaki usikii vizuri. Akaniambia usikii mzuri nini? Wewe amko ufanyika? Amko fanya kazi. Mm-hmm. Amko solete mtoto. Na nilikuwa nimomile manguo yenye nilikuwa nimemwaga naye damu lina nikatoa. Mm-hmm. Na nikangangana na nikaenda na nikaiosha, mm-hmm. nikavaa nguo zingine, mm-hmm. lakini nimeumia, mm-hmm. na si naogopa kuongea kuambia madam nimeumia, nimeumia, mm-hmm. na mzee akaniambia nijaribu kusema nitakuua, mm-hmm. mimi nikajikokota mama hataki kusikia, mm-hmm. kajikokota mama akaniambia kama ni mgonjwa utoke uwe Wendo. Utoke wende. Nikamuliza ndaenda hapi na sina pesa. Sasa ni mama wa nyumba. Mm-hmm. Nikaniambia tuenda. Utastaki ukaya hapa kwangu. Mm-hmm. Juu hakuna kitu nanisaidia. Mm-hmm. Nikaambia madam. Hakuna haja niende. Wacha tu nikae. Mm-hmm. Nifumilie. Mm-hmm. Nilee mtoto. Kaa nimekosea. Mm-hmm. Nisame. Kaniambia hapa na hataki kujua. Mm-hmm. Akanitupia vitu nje. Mm-hmm. Nitupia vitu nje. Ilikuwa masaa ya jioni. Mm-hmm. Nikatoka nikaenda nikakuta neighbor wake. Nikamwambia kuja uongee na madam wangu. Ataka nimemkosea ili anisame. Akusame. Anisame. Mm-hmm. Aya, huyu mama yenyewe alikuja akaongea na yeye. Mm-hmm. Akamwambia ni nini msichana amefanya? Akamwambia ni msichana afanye kazi, sijui sana anasema ni mgonjwa, sijui anafanya nini. Akamwambia basi fanya hivi, hakuna haja umfukuze saizi ni jioni, umpatie pale pa kulala, alafu mtafutie fare arudi kwao. Akasema hapana, siwezi kwanza aende, sitaki kumuona. Hataki kuona. Haende kabisa. Mm-hmm. Sasa mama akamwambia kwa nini ulipi penalty mama? Kefea, mtumie pesa hakuna. Mama akaniambia fanya hivi, wewe kuja tu kae kwangu, ndusikie vizuri, alafu nikutafutie fare uende kwe? Uende kwe. Kwenyu. Sasa nikajiuliza, nitaenda wapi kweli nyumbani? Huyo sasa ni mama neighbor, nyetichikuwa anafanya kazi neighbor wake sasa. Mm-hmm. Sasa nikajiuliza, nitaenda wapi? Mm-hmm. Na nyumbani pale mama ako na shida. Kweli. Nitafanya nini? Mm-hmm. Ah, sikufa mama, huyo mama akaniambia Gladys kuja ukae tu kwangu ndakutafutia fare urudi nyumba. Urudi nyumbani. Mm-hmm. Mimi nikakaa kwa hiyo mama. Mm-hmm. Nikanipea pesa nikatoka nikaenda kutafuta hizi madawa za kuzuia uchungu. Mm-hmm. Pia hata mama sikumueleza kitu yenye iliendelea. Mm-hmm. Asirudi ambie
huyu mama nilikuwa nafanya kazi kwake. Yu nilikuwa na uoga si kuweza kumwambia, juu niliogopa naweza mwambia na huyu mzee aniue. Niliogopa tu na nikanyamaza. Huyu mama kanitafutia fea na nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nilikuwa mgonjwa, nikakuta mama juu alikuwa anafanya vibarua wengine tu ya shamba hapo. Kamkuta kwa nyumbani, kaniuliza ni nini Gladys umekuja. Nikamwambia mama sisikii vizuri, sisikii vizuri. Sasa ilibidi nieleze mama yangu bile nilishikwa. Bile mtu alinishika. Kaniuliza huyo mtu kwa nini alikushika. Nikamweleza sijui, hata tujawahi ongea na huyo mtu. Na junaona ni boss wangu, ilibidi nifanye anataka, lakini sikujua ni nini anataka. Milena tu akanishika. Sasa ulimia, nikamwambia nimeumia mama na sina chochote, nataka twende hospitali jumie nimeumia. Yenyewe mama alienda pale anafanya kazi, akanikopea pesa. Nikapelekwa hospitali nyingine iko hapo tu karibu, kanikatia kadi. Yenyewe hapo ndio nilienda na ndio nikapewa madawa. Nikarudi niko sawa. Nikasikia sasa sisikii vibaya. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa tena kama miezi tatu. Kama miezi tatu nikaambia mama, wacha mimi nirudi wapi? Juu hakuna kitu tunafanya hapa. Na mama yangu akaanza kugonjeka. Kaambia mama, mimi sioni kazi ya kukaa hapa na kuna watoto wadogo. Alikuwa na sister yangu. Alikuwa na sister yangu mdogo. Mimi nikaambia mama, wacha niende juu nitafute kazi juu niweze kuwasaidia na huyu sister yangu. Mama akaniambia, mimi sitakukataza Gladys kuenda kazi ili tusaidie. Juu hata hapa pale tunakaa mazingira ni ile mbaya. Wewe enda kazi. Sikukufa moyo wala sikufanya nini, nilitoka na nikaenda. Mimi kuenda kazi tena, nikapata kazi tena Nairobi, lakini sikupata hapo bali pengine tena. Mimi mwenyewe nilitafuta kazi, yule mama nyali alikuwa amenisaidia juu tena alinitafutia mtu mwingine. Kanitafutia fanya kazi, nikaenda na nikafanya kazi ya nyumba tena tu hapo karibu tuna hapo. Nikafanya kazi, tukafika tena wakati tukaletana na huyu mama tena. Nikatoka tena, mama kanifukuza. Kunifukuza nikasema sasa hii siwezi omba usaidishi popote, wacha niende. Nikatoka nikaenda kwa street, nikakaa nikapatana na kijana mmoja. Huyo kijana akaniambia, Gladys akaniita unaitwa nani? Nikamwambia mimi ni Gladys. Nikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nafanya kazi lakini tumekosana na mkubwa wangu. Sasa ninaona sitaenda nyumbani. Akaniuliza kwenye ni wapi? Nikamweleza kwetu ni Naro. Kaniambia kwa sasa nikusaidie pale pa kukaa. Hili ukae, alafu fikirie uende. Mimi nikashika na huyo mtu sikujua nani, tukaenda na yeye paka kwake. Kufika kwake, tukakaa, kanitafuta pale pa kulala, tukalala. Akaniambia atanioa. Alikuambia atakuoa. Ananiambia atanioa. Kulala na yeye, alikuwa kama boyfriend. Alikuwa kama sikuwa na msika boyfriend juu ni mtu nimekutana na yeye siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Sasa kufika mimi nimenipa pale pa kulala, ilifika akakuja kwa kiti. Akaniongelesha, akaniambia hata hiyo siku sasa amenichukua. Akaniambia kuliko uende aturudi nyumbani na mimi naona uko na mashida na mangu, wacha mimi nikae na wewe hata nikuoe tuishi na wewe na wewe nikusaidie. Na mimi nikasema mwenyewe, wacha hata mimi nikubalie juu tukae naye. Wewe unikao ulikuwa unapenda nini? Huyu mzee wewe unaanzaje kuamini wanaume? Umekuwa na boss amekufanyia mambo. Unaaminije kwenda mwanaume akuite kwake? Si unajua tu bado juu boss unasema hata hakukutongoza, alikuingia tu. Nini ilikuwa tofauti ukaamini huyu mwanaume hata kuingia tu tena? Yenye niliona tofauti ya huyu mwanaume, niliona ako na ujasiri sana. Alinichukua yani kama yani alinipokea na ile roho safi. Si siku ya kwanza. Si anaanza kuwa mwongo. Mimi na ile shida yangu nilikuwa naye, ilibidi niangukie nikaambia Mungu, wacha mimi nikae hapa. At least enye ndaangukia, nikae nisaidie wale familia, wale familia yangu. Na ilibidi niangukie hapo. Na huo mtu akanichukua. Hiyo siku alikugonga. Hiyo siku. Alikupea mti. Na tukalala naye. Na kulala naye na nikaamua sasa ndafanya nini juu ni mwanaume na tuko naye. Na sitapiga nduru, tulikujanisha naye.
Sasa unaona bila ameenda mipika, tumekula, tumekaa naye tumecheka. Sasa kufika usiku mwanaume akakuja pale nyimi mimi niko na chumba. Ulikuwa unatarajia atakuja? Eh, mimi tukoongea, mimi sikuwa natarajia, chini niliona ni mtu wa kanisa, ni mtu mzuri, jubilale. Ni mwanaume. Yeah, sikatai ni mwanaume lakini wewe acha unajua usijitakase sana. Wewe ulikuwa unapenda miti? Hapana, sikuwa napenda. Yo, ulipenda miti? Hapana. Kwa sababu hakuna mwanamke mwenye ataenda tu kwa msichana hivyo. Hapana. Kijana hivyo. Hapana, mimi nilienda hivyo juu ilikuwa usiku. Unaona? Singependa kwenda juu nuna nyumbani ni mbali na singependa kuenda. Sasa ningefanya nina sina usaidizi tena kwenda kuona familia yangu pale ni shida. Lakini ilibidi niende juu sina otherwise na sina mtu wangu wa karibu. Na sina dada, sina ndugu. Hivyo ulikuwa tayari kwa chochote kile? Nilikuwa tu tayari yenye tanipata inipate. Hata kama ni mti kuje. Inipate tu, sasa nilikuwa ni maamua nimefukuzwa sina pali pa kuenda. Pole pole sana, nile tu na ada kidogo. Mimi nikatoka na tukalala na huyo mwanaume wangu na tukaka na akanioa tukaishi naye. Siku kaa nikapata ujauzito ya mtoto wangu msichana. Ala, sasa kati nilikaa nimezaa, nimepata mimba, nimezaa na yeye. Nikakaa hapo. Kaanza sasa kunionyesha madharau, kunichapa. Mama anagonjeka tu nikimweleza tu ndata nyumbani basi ujitambulishe, aliniambia nilikurokota kwa street. Ilibidi nifumilie. Na nikae na niombe Mungu. Hata nikajena nikajifungua. Nikamwambia mimi nataka kujifungua. Akaniambia wewe ujipange. Katoka alikuwa ndo anafanya mjengo. Sikujua kazi anafanya lakini niona anafanya kazi ya mjengo. Akatoka akaenda. Mimi nikakaa paka nikajifungua. Nikapelekwa nikajifungua. Mtoto wangu huyo. Kutoka kapigiwa simu na hawa mabiste wangu. Mimi bibi yako amejifungua. Hakukuja hata kuniona. Mimi nikatoka na hakukuja. Hakukuja. Nikakuja nyumbani. Mimi nikakuja na mtoto wangu nyumbani. Tukazidi kuishi tu. Mimi nikasema tu juu hata kunisaidia chochote nilikuwa nafanya vibarua nikinunulia mtoto nguo. Juu anipee pesa, akinipea pesa na niwaachia 50 bob. Aniachia 50 bob na anatoka anaenda. Sasa zile ananiambia hana pesa. Hana do. Sasa nilikuwa nasanya ile pesa nilikuwa ananiachia 50 bob na nunua nguo. Juu sasa mimi sikuwa nafanya vibarua, nilikuwa tu ninakaa kwa nyumba kumtegemea. Sasa zingine amekuja kama amelewa. Atu hakuna ni kunichapa tu ananichapa. Hakuna chakula. Nikimuuliza ni kunigonga, nasema mimi ni malaya wa street, alinitorokota wapi street? Na sasa mimi ndio nilikuwa na shida, nasema acha tu nifumilie. Hasa yeye niko na mtoto, nasema nitaenda wapi? Ilibidi tu ningangane niishi na huyu mwanaume. Yeye ilifika pahali ananichapa kabisa, ananiumiza. Katingine akachukua kisu. Ananidunga. Mimi kundunga ile tunapigana naye. Akanikorota kwa kifua. Hakunidunga kwa kunidunga hivi, alinishika hivi kanikorota kwa kifua hapa. Na nikamuuliza kwa nini unanipiga tena? Na kila siku nakwambia Gladys utoke uende, utaki kuniondokea. Na wewe unajua nikwambia nikorokota kwa street. Na si uende, ni nini unanikwamilia? Mimi nikamuuliza nitaenda wapi? Nyumbani na kwenyu. Nikamuuliza saizi mamangu atajiwezi na mamangu ni mugo. Ni mgonjwa. Na hakuna pale yenye nitaenda kwa saa hii. Mwanaume akaniambia sasa juu nimekuchapa na nakufanyia kila kitu, iko kitu yenye ndakufanya yenye utaisahau. Mimi nikamwambia sasa nini? Akaniambia iko kitu tu ndakufanya utoke. Mimi ni sasa nakaanga nikingoja nini? Ni nini? Akikuja kama hakuna kitu ninafumilia niona. Ananiambia tu nitakufanya kitendo. Akinichapa na nyamaza tu ninakaa hapo. Kaniambia sasa yenye iko Gladys, wewe unaona usikii na wewe ni kichwa ngumu. Kamwambia sasa ndafanya nini? Ilivyo wakati mwingine ameenda kukunywa pombe. Miaka mtoto alikuwa na miezi 8. Miezi 8. Mtoto alikuwa mdogo, hata hajaanza bado kutembea, alikuwa anatambaa na miguu. Akaenda akakunywa pombe. Kwenda kukunywa pombe akakuja. Kukuja unajua alikuja na wanaume wangapi? Wanaume watatu. Huyu ni mzee wako? Mzee wangu sasa huyo. Hao wanaume unawajua? Hapana, si wajui. Akaenda kuja na wanaume watatu. Akaniambia fungua nyumba, mimi nikafungua mlango. Kufungua mlango wakaingia. Kuingia aliambia tu jamaa moja ndo huyo, lakini mtoto wangu msimuumize mtoto wangu. Mimi nikashinda nini ya watu wanataka kunifanya?
anifanye hiyo. Mimi nilikaa kaniambia ndio huyo nilishikwa na wanaume kama sijui nini. Walikushika? Walinishika hao wanaume kama wangu mzee wangu amesimama hivi. Alishika tu mtoto wake akasema tu msimfanyie mtoto wangu kitu. Nilishikwa na nilikuwa nafanywa kila popote ya simu yangu ya siri. Mpaka masikio, nina magio kwa masikio. Wacha. Mpaka mdomo nilikuwa naambiwa ninyonye. Mwanaume watatu na liliwanyonya liliwanyonya mpaka mwingine alikuwa akinimwagia na nimwagia. Unauma hizo vitu? Sikuwa nauma sana, nilikuwa napiga nduru lakini naambiwa ninyonye. Nikakuta nikakosa nguvu kabisa. Unauma tu na hawa tu mivichwa ni mzuri. Nilikuwa nashikwa kila pale paka matako. Popote alikuwa ananifanya. Pale yote niko na shimo. Nilianziwa mbele hata nikaambiwa nibendiliwe. Nikafanya, nikafanyiwa. Mwingine anatoka, nivyo mwingine anasema bado sijamaliza. Bado mdomo. Na ananiambia ninyonye. Na hapo hata sikuwa na nguvu juu ninashikwa. Yeye alikuwa amesimama nikamuuliza unasimama nikifanyiwa kitu? Akaniambia tu enye nilikuambia kitendo na kufanya. Ndio hiyo sasa. Mimi nilistukia hata sina nguvu, nilisikia nimekaa flat nimezimia. Nimekumaliza. Sina chochote, nimekaa hapo nye nilisikia tu hivyo ati tu msishike mtoto wangu kama nishalala. Akuja wakatoka wakaenda wakaniwachia mtoto hapo chini pale nimelala. Na akafunika hivi na wakatoka na wakafunga mlango. Kufunga mlango hapo mi kwenda kujisikia nikuta mama wawili kwa nyumba yangu. Akaniuliza ni nini Gladys umefanyiwa? Mimi hata sikukuwa na nguvu ya kuongea. Walinichukua na wakanipeleka hospitali hawa sana. Alienda na mtoto. Hakuwa na mtoto. Mtoto niliwachiwa mtoto hapo. Mtoto alikuwa na umri gani? Mtoto alikuwa na miezi 8. Mdogo. Alikuwa anatambaa. Sasa mtoto bile nilikuwa nimelala nimelalishwa, alikuja mwanaume akaachilia mtoto, akaniwekea mtoto hapo. Hapo chini. Hapo chini mimi nimelala sikuwa najielewa. Na wamenitoa manguo yote. Mimi nilikuja kujistukia niko nafahamu na mama wawili. Na hawa marafiki yangu juu walinipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali hapo juu nilienda kufanyiwa first aid, nikapatiwa madawa na nikakaa kwa siku tatu. Nikatoka. Sasa kuenda kusema ule mzee kuenda kupiga ripoti, hakuna mwanaume hayuko na alienda kabisa. Sikumpata tena. Hata juu nilikuwa naambia majirani akaenda na akaenda, ile watu sikuwashika hata sura. Na sikuwa nawajua. Huko nawajua. Nilitoka nikakuja nikachukua vitu zangu. Na nikatafuta fare. Na nikaenda kwetu. Nikatoka. Nikatoka nikaenda nyumbani. Nikasema sasa nitafanya aje? Mimi kwenda nyumbani niko na mtoto. Mama yangu bado anaumwa tu. Mimi nikaenda nyumbani nikaeleza mama yangu vile nilienda kazi ya nyumba vile ilinifanya. Mama alikuwa ananifanyia madharau. Mimi nikatoka akanifukuza tena na hata akuinipea pesa. Sasa nikaenda nikapatana na mwanaume wangu. Sasa tukaishi naye nikaambia vile nimekaa na yeye. Mimi kukaa na yeye akaniambia ni sawa basi kama mwanaume yako wapi? Nikaambia mwanaume mimi sielewi pale hako. Juu mwanaume alienda. Alienda. Na siwezi jua pale nyako. Tujaribu kumtafuta juu tumshikize. Hayuko. Hayuko. Mama akasema na uko unajua familia kati yenye ulioleka. Mimi nikaambia mama ukweli mimi sikukuwa ninajua hawa watu. Na hakuwahi kunipeleka hata kwao. Hata kwa mandugu yake. Mimi sikuwajua, nilikuwa tunajua marafiki yake wengine nyo walikuwa wanakaa tu walikuwa wanaongea. Mimi sikumjua. Mama akasema hakuna usaidishe ni unaweza jua tu watu watatondo wastaki. Mimi nikaambia mama hakuna, juu mimi sikuwa nimejua watu. Kwa umejua mtu yote. Na mama akaniambia kuna shida tukae, tuishi bila tutakaa hapa. Juu hakuna pahali ni tutafanya nini? Tutaenda. Mama tukakaa na yeye. Hapo pale mama yangu alikuwa anaishi kwa kina baba. Kwa kina baba. Kwa kina baba. Baba yangu alikuwa amekufa. Unaona? Sasa kukaa kwa hiyo boma. Josi kumaliza wiki betu nilienda kumaliza wiki moja, mama akaletwa na hiyo shida. Akaambiwa atoke kwa hiyo boma. Atoke kwa hiyo boma.
mwenye alikuwa anamweka hapo hawezi kana aye sasa kukajua ameshakufa wamtaki tena hawamtaki naona akaambia atoke aende mama yangu akashinda ataenda wapi na watoto aliambiwa atoke aende juma mangu huyo boma akuzana baba yangu alikaa bila shida alikuwa na karudi akapata bila baba yangu alipasi nini bila alipasa akapata mimba na sasa siwezi jua sasa jua akatuza akawaza sasa juu akafukuzwa kwa hiyo boma kufukuzwa kwa boma akaambiwa aende mama yangu akatoka tukakuja tena Naro kutu lakini si ya tumetoka sasa Naro kutu huko ndani kana akakuta mzee mmoja kata mzee mmoja akamwambia mimi niko na shida sasa tumefukuzwa ni vitu tunabeba na mimi niko na mtoto wangu na watoto wetu tukatoka hiyo mzee akatuambia sasa mimi niko na pahali lakini sina nyumba kuwapatia una nyumba naweza kupatia pahali mjenge nyumba mimi nikamwambia mama hakuna shida tutajenga ile nyumba yetu ya manyata tukaenda tukatafuta mnyore yenyewe ilikuwa ime machocho tu na huyo mzee hapo tukachukua mnyore tukajenga nyumba yetu ya manyata tukakaa sasa ilikuwa maisha ni kutafuta na mama yangu hapo ana nguvu kwenda kutafuta juu ni mgonjwa nilikuwa namwachia mtoto ninatoka ninaenda nikienda hapo juu nilianza sasa kazi ya kuenda tena nikaanza kuenda laini juu sikukua na shop nyingine nenda ni nini tena nilikuwa naenda kujiuza namwachia mtoto na hapo usha hapo nisha toka sasa tumefukuzwa huko na tuna mbele na nyuma na hapo tujajua watu sasa ilibidi nikashikana na wasichana mama wengine tu hapo ni wasichana lakini wa mama tuambie mnashikana na aje tuambie ni vile mnaanza hapo hapo nileo nikajuana na mama wengine wa pili pale tulienda kukaa kama manyata ni wa Masai pia mimi nikauliza bila kazi inaenda juu hatuna chochote ya kukula kati tulifukuzwa huko tukukua na kitu na mama yangu hana nguvu ya kufanya vibarua alikuwa mgonjwa sasa mimi nikaona dada yangu ni mdogo hakuna kitu yenye tutasaidiana na bado ni msichana mtoto tu wa shule ni mdogo ndafanya nini ilibidi nikashikana na hawa nikawauliza hawa mama hata mimi si mnionyeshe njia ya kutafuta pesa ili nisaidie familia yangu mama wazee hapana hakuwa mama wazee walikuwa wasichana tu lakini wako na watoto wao sasa walikuwa naenda huko kupanga laini mimi nikawauliza mnisaidie bila nitaenda nipate pesa hata kama nikibarua mnionyeshe njia ili nisaidie watu mama yangu na watoto wetu aliniambia kazi hapa ipatikane kazi yenyewe iko sijui kama utaweza nikamwambia kuna kazi nisitaweza mnionyeshe ni kazi gani hakika aliniambia jioni kufika kaniambia wewe oga ungare alafu watakukujia mimi nikakata sikwambie mama yangu ninatoka ninaenda wapi irudi tu nikamwachia mtoto kufika kitu saa 11 mimi nikaoga nikavaa mimi nikatoka akakuja kwa kidogo akakuja mamangu kaniuliza Gladys unaenda wapi yani kama mama nenda kwa mama mwingine hapa na hawa wasichana na nimesha kuuliza kazi wacha niende niangalie mtoto mama yangu akakubali kukaa na mtoto mimi nikaenda mimi akati tulienda jumii si kukua na pahali pa kusimama kumbe ukifika huko yuko pahali ni unasimama unasimama mimi si kukua na pahali pa kusimama mimi ilifika nikaanza kusimama kufika wengine yenye hawa nye walikuwa tumeenda na hawa wakaenda pahali pao mimi nikaachwa pahali nikaambiwa Gladys keti hapa simamia hapa mimi nikasimama mimi yenye nilijionea hapo mimi yao na mama wengine wawili walikuja nilichapwa kwa nini unasimamia hapa na ukuangi hapa mimi nikamwambia mimi enyewe sijui lakini mimi nimekuja tu hata mimi nifanye nini nika hapa nilichapwa wanajuana wanajuana kambua mimi ni mgeni na kweli nikawaeleza mimi ni mgeni na juu ni shida imenifanya nikakuja wapi nikakuja hapa hapana toka nilipiwa nikatoka tena nikashindwa ni nini nitafanya nilitoka nikaenda nyumbani sasa ilikuwa saa 5 ya usiku na pale tunatoka iko wanyama barabara nyuma napita sikutaka kujua nilikuwa nimevaa nguo fupi nilikuwa nimeelezwa na hawa mama vaa nguo fupi nilipita na nikaenda paka nyumbani sikufanikiwa kwa hiyo usiku nikaenda nikalala nimeumizwa mama kanisa umetoka wapi sasa mimi nikaambia mama
pale nimetoka kwa mama mwingine, sikutaka mama yangu ajue naenda wapi. Mm. Nikachukua, ni mama kaniambia tu kwa na kisu, nikamwambia mama hata mimi nimeenda hapo sijafanikiwa. Nami nikaenda kama nimelala. Kaniambia utachukua mtoto wewe lala. Mimi nikatoka hapo nikalala. Kufika asubuhi male marafiki yangu wakakuja. Wewe tulikutafuta tukuangalie ni nini kulienda. Mimi nikamwambia nilienda wakati mliniambia nikae hapa, mimi nikakutana na vita. Nilichapa na nikafukuzwa, nikaambiwa nitoke. Ndio nilitoka hapo nikakuja nyumbani. Akaniambia usikufe moyo, akakuja akanipatia 100. Nikayapatia mama anunue nini, anunue sukari ili tukule. Nikasema ndafanya nini? Ah, sana akaniambia usikufe moyo, kwa hiyo siku tutaenda hata leo. Au ni sugu, malaya sugu. Nikaambiwa tutaenda. Mimi naye juu niko na hawa na nisukuma twende, na hakuna pale kesho nitakutapata pesa wala nini, ilibidi kwenda. Mimi kwenda nililetewa mwanaume kesho hiyo siku sasa, akisho yake sasa. Kuja akanichukua, kukaa kidogo wanaume walipata mtu akaniletea mwanaume. Kuniletea mwanaume mimi nikaenda na yeye. Mimi kwenda na yeye nafanya vile huyo mwanaume ananieleza nimfanye ni mnyonye. Naona. Hii ni mara ya pili tena unanyonya. Mara pili ni mnyonye. Kwa si yake kubwa yenye nilipata aliniambia yeye ni kunyonywa ananyonywa. Pekee yake. Ni mnyonye kwanza. Na mimi sikukuwa najua hiyo kazi wala ndafanya nini. Lakini juu nilikuwa nataka kupewa ile kunyonya wale watatu. Nilinyonya. Kunyonya nilinyonya wale watatu. Na nilinyonya na huyu ni mmoja. Nilingangana nikasema kwani Mungu maisha gani ninapatana nayo kwa kila jambo yenye nangangana maisha yangu yote inakuwa ngumu. Na pale nimetoka mama yangu hana uwezo, na mimi niko na mtoto. Na hata mimi ni mdogo. Hii ni maisha gani nangangana nayo? Nilingangana tu nikanyonya huyo mwanaume nikamaliza. Unanyonya nini? Hii ni kunyonya tu damu ama mnanyonya nini? Nanyonya hiyo akiniambia amwage hiyo maji yake ni mnyonye. Sasa ilikuwa kuja natabika juu siwezani, natabika naambia nyonya. Hapo ndio unyonya. Mimi nikanyonya Kumbe nilimaliza kunyonya, akaniambia sasa akanifanyia. Kanitoa nguo tukafanya. Ile alikuwa ananipea 100. Hiyo 100 tena hakukuwa, alinipea 50 bob. Naona 50 bob. 50 bob nilitoka hapo amenifanyia na nimemnyonya na akanipea 50 bob. Akaniambia kuna pale utanipeleka. Na nikatoka hapo na nikatoka tu nikilia nikaenda nyumbani na hiyo 50 bob yangu. Karudi nikaenda, sikutaka tena kuenda kupanga laini. Ati ndafanya na niawa mama waliniletea. Sasa sikujua hapo kama niawa walipewa pesa ama ni mimi nilipo. Na bila mwanaume kuja hakunieleza ati ni pesa ngapi. Mimi nilichukuliwa tu nikaambiwa twende. Najua sijawahi fanya hizi kazi. Sikuwa najua ina mtu analipisha pesa kwanza ama after ya kazi utalipisha. Mimi nilienda mwanaume alinitupia 50 bob. Akanipatia. Ndiye toka uende, maliza kazi yako, ya toka uende. Kumuuliza, lakini 50 bob ulikuwa unanipea na mimi niko na shida yake. Aliniambia kwenda kuna pale utanipeleka. Wewe toka uende. Niweza kusema nitafute mara marafiki yangu ni muulize siku wao. Siku waona. Mimi nikatoka. Mimi kutoka nikarudi tena tu nyumbani nikaenda. Mimi nikaenda nikilianga. Kufika nyumbani sikutaka kulia sana juu nikikaa ndaongezea mama yangu stress na hana nguvu. Na yeye ni mgonjwa. Nilibidi kukaa. Nikasema ndafanya nini? Bila mama alikuja sana kuniambia kwenda, mimi nikaacha kuenda kufanya kazi ya laini. Juu sioni matunda nitakuja ninapata huko. Ni shida kana ninapata 50 bob ndafanya nini? Najo mama yangu jana nitegemea hapo na watoto wetu. Mimi nilitoka nikafumilia nikaishi na yeye. Kaishi na yeye hapo. Mamangu akaenda kagonjeka. Kakuwa hali ngumu sana, sina kazi, nilikuwa tunalima. Napata hiyo 150 na kuja tunapika, tunakula. Na watoto wetu na mtoto wangu, ana mtoto anakuwa mkubwa. Mimi nikasema nitafanya nini? Mama nenda nafua, mimi nenda natoka nafua, nikaacha hiyo kazi ya kwenda kupanga nini laini. Ndio niliona hakuna kitu nafanya. Na ninangangana hata ugonjwa inaweza nipata ugonjwa yote. Juu sasa nimefika pahali maisha yangu ilibidi paka nikasema ama nijue. Juu sasa mamangu ana uwezo, watoto wetu ndio niko na mtoto. Ndio inaenda pahali yenye hakuna kazi, ninangangana na nikienda ninanyanganywa. Na siwezi bishana na mwanaume. Ilibidi nikaachana na hiyo kazi. Nianze kwanza kuenda kukaa, nikarudi nikaenda nyumbani, nikaishi tu kukaa na mamangu na watoto wetu. Juu sina otherwise sina chochote. Mimi nikatoka naenda kulimia watu.
Kwa hiyo boma ni mama angu alikuwa na tumeikaa hapo hiyo mzee tulikuwa tunamfagilia boma ya ng'ombe anatupea maziwa kikombe moja ama mbili. Ikafika mama angu ndo huyo ni mgonjwa nikashindwa ndafanya nini na hakuna njia nyingine yenye nitasaidika na mama yangu. Nilitoka nikaambia mama fanya hivi. Weka tu hapa tena juu nile nitafute mavibarua nikirudi. Mama aliniambia hakuna haja mtoto wangu uende na pale nye mimi nimefika. Nimefika pahali enye sioni hata kama nitaishi sasa. Mambo inakuwa. Naona. Nikamwambia mama wacha kusema hivyo juu sasa ukikufa utatuachia nani? Na hakuna mtu wetu ama masista yake tulitengwa. Hakuna mtu wenye tunaweza enda kulilia tukua na shida. Na mimi si kusoma juu sasa sika ningesoma ningetafuta ta kazi ya maana ili nikusaidie. Na mimi niliacha shule juu ya shida. Mama kaniambia nyeko wewe ngangana na watoto Mungu atatusaidia. Uishi na nini? Na hao watoto lakini yenye iko usiwai usiwai sana aliniambia usiwai sahau kwenda kanisa. Naona na mimi sikwambia mama akwambia mama tinafanya kitu hizi mbaya mbaya hizi yenye ninafanya hizi ya laini. Nilikuwa tu naenda kazi nikilima nikirudi watoto wangu wanakula mabra yule kasista kangu anakula mimi nikashindwa nitafanya nini. Nikakaa mama yangu akaenda akalemewa chukukaa sana mama yangu akakufa. Alifariki. Mama yangu akakufa. Sasa ilikuwa sasa ni mimi nikashindwa ndaanzia hapo hapo ndio niliona hata mimi sina wa maana kwa hii dunia juu kama mama yangu ndio alikuwa ananishikilia hata nilikuwa nikikosa hiyo usiku mama yangu alikuwa ananiambia usikufe moyo utapata. Unaona? At least ananipatia moyo hata nilikuwa na furaha nikaenda kutafuta najua ni macha mama ya. Nimeacha mama. Lakini sasa ilifika pale mama yangu hayuko. Nitafanya aje? Mama yangu alikufa. Kwenda kukufa nilishindwa ndafanya nini? Kabisa. Kakufa nikasema mimi ndaanzia wapi? Kapiga nduru wanyewe watu walikuja kwa hiyo nyumba tu. Mama yangu hakupelekwa mochari. Wala hakupelekwa pahali. Alitulikaa tu na yeye hapo. Nilichukua nikaenda pahali nachukuanga tumaka. Kachukua makaa hapo ndio nilijua ati mtu anaeke wangu wa makaa sikuwahi jua nilijulia kwa mama yangu mzazi. Kachukua hiyo makaa nikamlalisha nda hapo hivyo kamlalisha mama yangu akuchukuliwa mosha dakika siku tatu. Kwa mkijana enye msamaria mema ndio naambanga Mungu wako sana ndio alinishikilia kabisa. Huyo kijana nilienda kumueleza mama yangu alina kijana kijana mwingine tu hapo jirani tulikuwa tunakaa na hawa tu hapo wakati tulipewa nyumba kijana tu jirani anauzanga hizi makuni za mbao. Huyo hakutaka tena mumiti. Huyo hakunitaka. Huyo alikuwa msamaria mema kabisa. Wow. Kuna watu wazuri. Huyo jo nilienda nikamwambia mama yangu amekufa. Na yeye jo alinisaidia kaniambia amepase na watu wenyu siwaite. Nikamwambia mimi sina mtu. Hakuna mtu wetu mmoja alikuja wakati mama yangu alikufa. Nilimlalisha hapo. Kesho yake yule kijana akatoa mbao anafanya kazi za mbao. Akatoa mbao akatutengenezea sanduku. Kutengeneza sanduku tukapaka rangi tena ni alitoa gari. Tukamsika makaburi hapa Nakuru. Tu kukaa tena maisha yangu ikakuwa nikashindwa ni nini nitaanza. Mamangu amekufa sina pali hakuna mtu ndachia ule mtoto watoto. Mimi jo nimekaa hapo kama mama nitakaa ndafanya nini? Yaani nilisikia maisha yangu hata sina haja. Yaani si nikikaa hivi sioni kama mimi ni wa maana. Nikasema ama nikunywe dawa, ama nijiue. Nikikaa kufikiria hakuna hasa mtu nilikuwa ananishikilia kama mzazi. Sina mtu wangu mmoja atakuja kunikaisha tu chini kunisaidia. Nitaanza aje? Nilikaa Mungu alinisimamia. Tulizika mama yangu tukamalizana. Nikarudi na tuko ile nyumba. Kukaa kwa ile nyumba tukaishi mimi nikifanyanga vibarua. Kufanya kibarua na watoto wetu. Hakuna kazi nyendafanya enye wataenda shule. Mimi ndio nilisema nisaidie wale watoto. Watoto wetu wa kusoma. Jusi kukua na hakuna mtu alikuwa ananisupport wala kunisaidia. Mimi ndio nilikuwa nangangana. Ikafika sasa pahali mimi ndio nangangana kwa kila kitu. Sasa nilikuwa naachia sister yangu wa mtoto mimi natoka naenda kazi. Hiyo nyumba yetu tulikuwa tunaishi tukafukuzwa na huyo mtu. Huyo mtu akasema tokeni hapa muende. Kauliza huyo mzee tutaenda wapi? Na hakuna pali pengine
penye nitaenda. Na utuhurumie tu tukae na hawa watoto juu hakuna pale nitawapele. Na hapa juu nimezoea. Waliniambia toka uende. Sasa nikashindwa nitafanya nini. Mimi nilikaa nikaambia watoto wetu enye iko tutokeni. Tutoke tuende. Tutoke tujue pale tutaenda. Tutapatana naye tutokeni tu. Tuende. Mimi tukatoka tukapanga vitu tukaenda. Kwenda tukaenda kwa tukakaa paka pahali usiku imefika. Msamaria mema kuja mama. Katambia nini ni mnakaa hapa? Nikamwambia sisi tunakaa hapa juu hakuna pale tumeenda pale tulikuwa tunaishi yenyewe tumefukuzwa. Na hakuna pale nitaenda na watoto. Kaniambia basi fanyeni hivi. Tuendeni kwangu. Niwatafutie pale nyata mtaka, halafu ujipange. So lukuo nenda, ni kama mimi tasiliwi, ninaenda wa? Ninaenda wapi, mimi ninaenda tu. Kaniambia ni sawa sawa, kaeni hapa paka, tufanya nini, mujipange. Mimi nikaenda nikakaa kwa huyo mama na watoto, enye alitukaribisha kwa hiyo siku. Vizuri. Tukakula, tukakunywa, mimi nikakaa. Akaniambia fanya hivi, tafuta kazi hapo ufanye. Utafute kazi ili watoto wenu wafanye nini wakule wakunywe. Kanipea kanyumba, alinipea kanyumba kadogo hapo ilikuwa ya spinman ya makuku kitambo alikuwa ameweka. Sasa akatoa kaniambia fagia hiyo nyumba ukae hapo. Hata fagia uishi hapo na watoto kuliko mtoke tu muwe muende. Mimi nikashukuru nikafurahi nikamwambia Mungu ni asante juu unaniona bila tunahangaika kwa mabarabara. Si tuka akatukaribisha yenyewe katupea saa mimi nilikuwa natoka ninaenda natafuta vibarua ninafanya ninakosa ninarudi. Nikikosa nilikuwa narudi kwake naambia yenyewe madhe mimi nimetafuta kibarua nimekosa. Jua hapo sijajua watu na kuna pahali yenye ninaenda. Mama kaniambia usikufe mbona utafanya nini? Nikamwambia mimi jua hata hapa sijulikani nifanya aje juu mimi na kibarua imekuwa ngumu. Akaniambia sasa utafanya nini? Mimi nikamwambia mimi yenye iko nataka niende pale naitwa Naivasha. Ning'ang'ana nione kama maisha nitang'ang'ana hata nitafute kitambulisho nitafute kazi. Kaniambia na huko utaenda kwa nani? Nikaambia hapo mimi sijui mtu. Bile nimekuja huku pia hata huko nitaenda nitaenda tu hivyo. Na hawa watoto nikaambia sasa ndaachia nani na hakuna mtu enye ndaacha. Na hawa jotu ninajua kama ndugu yangu madada yangu juu sina mtu mwingine. Jumaanti yangu walitutenga. Walitutenga kati mamangu aligonjeka tulitengwa hakuna mtu wetu hata mmoja. Hata sijuangi kama mimi niko na anti ama tasina. Juu hakuna mtu alikuwa anatusaidia. Tukua na shida. Lakini ilifumilia. Nikakaa kwa huyo mama, nikatoka, kanitafutia fea. Ndio mimi sijakufa moyo na mafirago zangu migongo. Nimeenda. Nikakuja sasa pale naitwa Naivasha. Kufika Naivasha. Hapo tena ndio maisha yangu ilikuwa ni maisha ngumu kidogo. Nikafika huko hakuna kazi. Nikatoka bila nilifika huko nikatafuta tena nyumba. Nikaenda tu alikuwa amenipatia shilingi 500. Nikatafuta nyumba. Hii 500 tu kuguza. Yalinilipia fea kanipea shilingi 500. Nishika. Hii 500 ndio nikatafuta nyumba. Sina chochote ya kukula. Nikatafuta nyumba nikapata nyumba ni ngiri moja. Nikaongea na huyo mtu nikamwambia niko na 500 lakini nikipata nitafanya nini nitakupatia. Kakuwa ni msamaria mema, yeye alitufungulia nyumba si tukaka. Mimi nikakaa nikasema nitafanya nini? Acha nika. Hizi mavibuyu hizi za tunakunyanga soda. Mimi nikachukua gunia. Kasema sitashinda bila nda survive. Wacha nichukue gunia nianza kwenda kurokota hii mavibuyu niende nikauze kama scrap ili tupate. Mimi nikatoka nikachukua gunia nikaenda kuuza scrap yangu. Nenda ninapata 200, 300 tunaleta kwa nyumba tunakula. Ikafika tu hivyo tunangangana tu niking'ang'ana na hiyo kazi ya nyumba yenyewe imeningoja watoto ndawa nimejo ninalea. Chukua siku watatu kwetu mimi ndikuwa mkubwa. Na sister yangu na kakijana ka brother kangu. Kafika pale nikapata kazi. Kupata kazi nikapata kazi ya duka. Hapo tu hii town tu nikapata kazi ya duka. Nikaenda niende niuze. Uende uuze. Nikwenda kuuza nikapata hiyo kazi hii mtu hatulipi.
Hakuna pesa analipa. Hakuna pesa analipa. Nikienda, nikiuza kifika jioni tunapiga hesabu, ananiambia leo stock imeenda chini. Mimi hakuna kitu ananiambia ndakulipa, hata hii wiki moja ishe ndakulipa. Atakulipa. Na hakuna pali nategemea. Nyumba yenyewe ndio hiyo tunategemea. Nikatoka, mtu atupei pesa. Nikasema ndafanya nini? Tukafungiwa nyumba. Nikwenda kwambia boss wangu tulifungiwa nyumba. Ili akaniambia hana pesa, tukafungiwa nyumba, tukafukuzwa. Kufukuzwa, nikaambia watoto wangu tutafanya nini. Mama mwingine akamwambia mtu kuna fungia hawa nyumba, kusema hapana wajalipa. Na pale mimi nafanya kazi yenyewe wajanilipa. Na hapo John ninang'ang'ana na niko na shida na shindwa tafanya nini. Ilibidi ya huyu mama anye tuko tu na yeye akanisaidia tena akachukua watoto. Mimi nikamwambia acha ukae na hawa watoto, acha nirudi kwa bosi yangu, nijue nyendafa yenye ndafanya. Ilibidi nikasema aje Mungu anisaidie, nilichukua vitu kwa duka yake. Ili watoto wetu wakule. Yenye niliona sina, niko na shida, watoto wajanilipa, chakula hakuna, mijoni naangaika kwa hiyo nyumba. Na sina mbele na nyumba, nitafanya nini? Ilibidi nichukue vitu. Kuchukua vitu, alikuja akanishikisha. Nikashikwa, nikaingia jela. Akaniasemekana nimeenyewe kwenda kwenye nilikuwa nimechukua vitu. Nikachukua unga, sukari na maziwa na mafuta ya mboga. Hiyo nilishikwa nayo kama nimeenda nayo huko ndani. Kanishika nikaambua ndafungwa mwaka moja. Wala nitoe pesa. 50,000. Nisema ndafanya nini? Nilienda nilikubali kamaambia munifunge. Nikafungwa 1 year. Umekaa ndani 1 year. Nikaa miezi 8. Prison gani? Naivasha. Naivasha. Nenye ilifanya ni shida juu. Hakuna chakula kwa nyumba. Nilifanya nikaiba. Iliiba na sikuiba na kupenda. Juu mtu alikuwa amekaa na pesa zangu kama miezi 4. Hajanilipa. Na tukafungiwa nyumba na watoto. Na hapo sikuwa na mbele na nyuma na wala sikuwa na option nitafanya nini. Niliiba na nikafungwa na Ivasha. Na kufungwa na Ivasha. Watoto wetu walikuwa wanahangaika sana. Nilikuwa nikikaa pale ndani. Hakuna mtu alikuwa anasaidia wale watoto. Ule mama ajua alikuwa anakujanga. Kuniangalia. Na bila nimekaa hapo sina chochote, sina nini. Nikidhani ndafanya nini. Huyu sister yangu alikuwa ni mkubwa. Ni akukaa sana miaka 12. Huyo msichana jo alikuwa tena anaendaenda kufanya kazi, pia akapata ujauzito na wanaume, akaekwa mimba na anashindwa atafanya nini. Juu mama ilifika ni madharau, anawafukuza na mimi niko jela. Alikuwa akikuja kuniangalia na niangalia natoka anaenda. Hakuna wese yenye ilikuwa ananipatia. Nilifumilia nikamwambia ni sawa. Nilikaa jela mpaka nikamaliza. Nikatoka nikakuta sister yangu alifukuzwa hapo. Kufukuzwa hapo nikakaa tukakuta wako pahali pengine. Nakute pia anafanya kazi ya kujiuza. Pole sana, pole. Na kujiuza tena tukaishi na yeye. Pia mimi nikasema nitafanya nini? Tami nikarudi nikaenda nikafanya kazi hiyo ya kujiuza tena. Na kujiuza kuenda huko niligonjeka. Kugonjeka nika bande zangu za siri kwa najikojolea. Kuenda nikapata ugonjwa yenye nikikani na nuka. Harufu mbaya inatoka. Pale nilikuwa ninajikaisha nikafukuzwa tena ati juu mimi nikikaa hapo ninanuka. Siwezi kaa na watu. Hakika nilikaa na wale watoto wangu. Hawa ndio walinisaidia. Na sijaipata matibabu. Mpaka leo. Ninaishi tu hivyo. Nikienda nafunga mnyore ama nanunua pampers ya wale watoto. Sasa maisha yangu niyo tunendanga najiuza siku moja moja. Nikipata mwanaume pia ananiambia sasa hii ni maneno gani, na nang'ang'ana nipate mwanaume tanalala na yeye. Ananiambia nakojoa sana. Nanifukuza na nchapa. Hakuna kitu. Na mimi nilikuwa nang'ang'ana tota nipate unga ya watoto kukula. Hakuna, nanifukuza na nchapa. Na sayo najikojolea. Na sina kazi.
ninakaa tu nashindwa nitafanya nini. Hali inakuwa ni ngumu, nakuta ninaumwa na chini ya tumbo. Saa nyingine hiyo harufu inaenda inatoka. Sijawahi pata matibabu ndasimama yenye nitaenda at least nipone niwache kukojoa. Wala ikuenda kutua harufu, inafikanga wakati niko na hiyo harufu mbaya na ikujikojolea. Lakini naishi sasa sina mwanaume, mwanaume yote, hakuna mwanaume ananitaka. Nikikaa na mwanaume unasema mimi nakojola, niko na harufu mbaya najikojolea, na si kupenda kwangu. Hiyo shida inipata juu ya kung'ang'ana kulea wale watoto juu ni machua na mama na sina mbele na nyuma. Ili pole sana, pole sana, pole sana. Mama mijo baba inaishi, tulikaa pahali nikafungiwa nyumba tena. Sasa mimi nakaanga tu iko tupa tunaishi na watoto wangu nikifanya vibarua. Ninakaa hiyo nena nikipata tunakula. Sengine ugonjwa ikinikaba siwezi enda pahali, ninakaa tu pahali. Pole sana kwa mapito. Najua uchungu wenye unapitia, si ndio? Ningependa tu kwanza kukushukuru kwa kuja kushare story yako, si ndio? Najua hizo shida zimekupata na yale umefanya sio kupenda kwako ama vipi? Kweli. Mungu atakusaidia. Mungu anakupenda sana. Ndio sababu leo uko hapa kuja kuongelesha hawa ndugu na dada, si ndio? Pengine turudi nyuma kidogo. Hapa kwa prison. Prison tumesikia mambo mengi sana kule. Kama ya malesbian. Unajua lesbian? Ni watu aina gani? Ni ile mwanamke kwa mwanamke. Uliwaona kule? Sijaona wako. Sikatai wako. Uliona chochote nao? Sijaona. Lakini pia wako uko ndani, lakini mimi sikupatana na sijapatana na hawa. Lakini mimi nilikuwa tu ninaka. Maidhia pale ndani nimekuwa na mateso sana. Chakula nilikuwa kwa sana nimefungwa rumande. Chakula hakuna. Na hakuna mtu anakuangalia pale ndani. Nifika pale nikasema hata hapa ninakaa kufanya nini? Na sikupenda. Nilikuwa ninaiba jua watoto wetu kukula na nyumba kufungiwa wako kwa mtu. Nikaambia Mungu anishikilie. Anishikilie anipee nguvu ili nitoke hapa. Hakuna chakula pale, ni mateso na kazi ni unafanyishwa. Hakuna nang'ang'ana, unaambiwa fanya kazi. Chakula hakuna, unapewa chakula kidogo na pale unalala. Hakuna pale nyu unakaa tu unalala pahali kuzuri. Pale ni magunia ulale. Nilivumilia sana hapo. Pole sana. Hivi mama, najua umepitia mambo mengi right from your childhood story mpaka unakuja unashikwa wanaume kukutumia, si ndio? Yes. Wewe saa hizi uko na mpango gani? Mimi saa hizi naomba Mungu hii kazi yenye nafanya. Unajiuza paka wa leo? Ninajiuza paka wa leo. Nikapata mtoto wangu wa pili kwa hiyo kazi tu. Tenda kugundua niko na mimba. Na nikakaa nikasema ndafanya nini nitoe? Nikamwambia Mungu sitatoa. Nikapata mimba na nikazaa huyo mtoto. Niachukua naye paka saa hizi. Lakini naomba Mungu, naomba Mungu niwache kuende hiyo kazi ili nipate pale watoto wetu watakula. Na kukaa na hata wasome. Jua kuna masomo nimepatia watoto. Hili wasome, na mimi naomba Mungu nipate hata nipone, at least nikuwe kama mtu wa kawaida. Niwache kukaa pahali hata sitenda kwa mtu, mimi niende pale nyo wananijua, wezi nikaribisha kwa manyumba zao juu ya hiyo shida. Pole sana, pole sana. Sasa mamu, mtu akitaka pengine kusaidia, atakupata kwa nambari gani ya simu? Atanipata kwa hii namba 07-9-55-47-55-8. Haya, asante sana. Majina inakuja? Gladys Ndamei. Yes. Mungu akubariki sana na pia Mungu akuneemeshe kwa sababu umesaidia watu wengi sana na story yako na itatumika kama kifungua macho. Ningependa basi tumalize show yetu, si ndio? Kama una jambo watu watakutafuta, watakupigia simu kupitia hiyo nambari. Asante sana kwa muda wako. So guys, that has been the beautiful story of Gladys Ndamei ambaye ni Masai na amepitia mambo mengi sana. Ningependa if you are touched by her story, kama unaweza feel if you cannot even fitting in a shoe, but if you can feel her, kindly let's consider just supporting her. Tumsupport penye tutaweza by that call kama a brother. I tell men, call these ladies, even women, call them ladies, call this lady, mpe moyo. Hujui amefikia pindi ya kuja leo kwa internet kusema mambo yake. It's not a light thing.
call her. Kushinda ukoment pale kitumbaya. Oh, sijui jaba, what. Try calling them. Try visiting them. Wale mnasema jaba, jaribu kutembelea hawa watu. Wapigie simu. Tembea ona familia za, ona penye wanakaa. Utajirudi. And you'll regret as to why mnaongea vile. Anyway, if you're new to this channel, kindly consider subscribing and let's continue supporting them. Wale ambao mnawasupport pia, may God bless you abundantly. Tusipoteze. Na kama wewe ni mgeni, endelea kushare na usubscribe. Hadi wakati mwingine, I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye-bye.